Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena. Ikiwa ni tarehe 8 Julai, ningependa kukupasha matukio kamili ya kipindi. Ningeweza kuomba uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupasha ninapoweka video mpya. Kwenye kipindi leo tunamwona kwamba Meja ni mwenye kichaa na anataka kwenda kumwangamiza Kokani. Bihua, JJ na Dida wanajaribu kumkanya na kumwambia kwamba asiweze kutelekeza hili jambo bila kufuatilia na kujua kiini. Maanake bwana akafanya hivyo. Pia tunamwona kwamba Mbuya anaweza kuja kwa kina Meja katika situation hii na kumuuliza Dida kwamba mbona kumwambia kama mamake alimlazimisha kubaki pale. Dida anamwambia kwamba baba, mimi nilibaki hapa kwa hiari yangu. Mbuya anaweza kumuita JJ kando na kumwambia kwamba ana mazungumzo kiasi na yeye. Anaenda kumzungumzia hili Kokani na jinsi watakavyo handle ile situation ambayo ishafika kwa kule Wizara ya Afya. Kokani naye akona hamu sana ya kwenda kuanzisha maisha ya mjini na amekuja kwa Meja kumuitisha mshahara. Meja anaweza kumwambia kwamba lazima akuwe na heshima mle na heshima kazi yake, na kwamba kama anataka kujizuru basi aandike notice ya wiki mbili. Kina Mwezele na maneno bado wanashtuliwa na hali ya kaka kusema kwamba anataka kutoroka nyumbani. Ile inaanza kuendea kwamba pia Meja kwamba atafuta kazi, kudhania kwamba wao ndio wameweza kumchochea kaka kuacha kazi. Fatima nayo bado hako alitatani shi baada ya kufukuzwa kule kwa Meja na Meja, na pia anaweza kurudi nyumbani na kuuliza kwamba kama Mbuya amemkasirikia, mbona asimkaribie na kumwambia hisia zake. Kule kijijini tunaweza kuona kwamba Mbuya anaweza kuwatembelea na Sultana anaweza kwenda mle kulikuwa Mbuya amekuja, ingawa hapo mwanzoni alikuwa bado hampendi kumwona Mbuya. Mpenzi mtazamaji, kipindi imeweza kuwa hivyo, ningeweza kuomba tuungane siku nyingine kuzidi kupashana. Asanteni.